Msalimike mahali popote unakuwa ukitutizama, mpendwa mtazamaji wa Hartiska, muda kwako ni mwafaka ili upate kufuata idhaa hii ya Kiswahili. Imewajia na vichwa vikuu tutawazungumzia: kikao ambacho kinakuwa kikiendeshwa katika nchi la Ufaransa, mahali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwakilishwa vema na baba wa taifa Felix Antoine Tshisekedi. Tutawagusia pia kona na utamaduni wa michezo na wachezaji, ambapo mtajua kwamba baada ya kuangushwa katika ligi za mabingwa barani Afrika, timu la TP Mazembe inakuwa na kamati mpya la uongozaji. Hivi basi kocha Miayo Kazembe anakuwa kisindikizwa naye kocha Andy Futila, ambao watakuwa toka hivi sasa wakiongoza timu la TP Mazembe. Mpendwa mtazamaji, kama niliwahi kukunongonezea kwenye vichwa vya habari, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi alihudhuria kwenye kikao kimoja cha nchi za bara la Afrika, ambamo unaokuwa ukiingizwa ni katika nchi la Ufaransa kunako bara la Ulaya. Uvamizi wa magadi wa shirika ama gundi la M23, ukosefu wa usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo eneo lake la mashariki, hiyo inakuwa moja miongoni mwa mambo mengi alizowahi kuzungumza Felix Antoine Tshisekedi mbele ya wahudhuriaji. Moma Fataki anayo maelezo mengi. Ni katika nyasifa zake tatu kama vile rais wa Jamhuri ya DRC, rais wa SSAC na Sadeka, ambapo rais Felix Tshisekedi alishiriki katika mkutano huo. Katika maingiliano yaliyofuatia hotuba yake, Felix Antoine Tshisekedi Chilombo alirejea masuala ya changamoto zinazoikabili DRC chini ya urais wake, sababu za vita vya uchokozi vilivyowekwa juu yake na nchi ya Rwanda kupitia magaidi wa M23, swali la uhifadhi wa mazingira, hali za biashara, uwezekano na uwekezaji, fursa zinazotolewa katika uchumi wa kijani, njia ya yenye kutoa majibu sahihi, ndiyo mada iliyochukuliwa kwenye mkutano huu. Kuhusu uwepo wa magaidi wa M23 kutoka Bunagana, kama alivyofanya kwenye jukwaa la Umoja wa Kimataifa, mgeni wa Financial Times hakupita nyuma kijiko kwa kutoa changamoto kwa jumuiya ya kimataifa, ambayo ni polepole kupima uzito wa kutatua mzozo huu uliorithiwa kutoka kwa mapokezi katika ardhi ya Kongo na wakimbizi wa nchi ya Rwanda waliokimbia vita nyumbani, na matokeo mabaya ya vifo vya zaidi milioni 6 vya wakongomani hadi sasa. Felix Antoine Tshisekedi Chilombo pia hakumeza maneno yake wakati ulipofika wa kutetea mchakato unaoendelea na kukabidhi vitalo vya mafuta na gesi, jambo ambalo halikubaliki miongoni mwa wanamazingira na wanaharakati wengine wanaopambana dhidi ya upunguzaji wa udhibiti. Mkuu wa nchi pia aliashiria hotuba yake kwa kuangazia nia yake ya kuweka utawala bora katika kiini cha hatua yake ya kisiasa. Rais Tshisekedi amedhamiria kukomesha hilo ili kuachana kabisa na dosari za tawala zilizopita. Waziri Mkuu Sama Lukonde alimpokea ofisini mwake mwakazi mwakilishi wa katibu mkuu anayehusika na Umoja wa Kimataifa katika Afrika la Kati, na pia kiongozi wa shirika wa UNOCA. Ilikuwa ni tokea siku ya Jumanne ya tarehe 18 mwezi Oktoba mwaka wa 2022 katika jiji kubwa la DRC mjini Kinshasa. Fasi ilikuwa kwake bwana Abdu Abari kuendesha ziara la uchunguzi la kazi zake nchini humo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alipoondoka katika mazungumzo haya naye waziri mkuu mbele ya wahariri, bwana Abdu Abari alizungumza kwamba
pamoja na waziri Jean-Michel Sama Lukonde walizungumzia kuhusu swala la ukosefu wa usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo na hata katika eneo la Afrika la Kati, jitigani kubadilishana mawazo sudi suluhu la kudumu lipate kupatikana katika eneo lile la bara la Afrika. Moma Fataki amerejea na maelezo kaza. Waziri Mkuu Jean-Michel Sama Lukonde amempokea Jumane hii Oktoba tarehe 18 mwaka wa 2022 kwenye siku yake ya kwanza, mwakilishi maalumu mpya wa Katibu Mkuu Umoja wa Kimataifa wa Afrika ya Kati na mkuu wa ofisi wa Inucha Abdu Ambari alikuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ziara ya kutafuta ukweli kama sehemu ya majukumu yake mpya. Alizungumza na waandishi wa habari mwishoni wa adhira hii. Abdu Abari alionyesha kuwa pamoja na mkuu wa serikali ya DRC walipitia masuala yote ya motomoto ya ukanda wa Afrika ya Kati, hususan masuala ya usalama. Waziri Mkuu Jean-Michel Sama Lukonde, baada ya kumpongeza mzungumzaji wake, alimtia moyo katika shughuli mpya na kuelekeza matarajio yake kuona ofisi anayoiwakilisha MONUSCO na vipengele vyote vya mfumo wa Umoja wa Kimataifa vikifanya kazi kwa msingi ili kusaidia vipaumbele kutambuliwa na serikali ya nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukibaki katika taasisi la taifa, hiyo ni kwamba waziri taifani anayehusika na usafirishaji Shoime Okende alizindua rasmi njia ya reli ambamo treni inayokuwa na zidi ya behewa 13 ilirejelea hivi kazi zake kama inavyostahili, ambamo tokea sasa ni zidi ya miaka 10 ambamo kazi ziliwahi kusitishwa kutokana na uharibifu kabisa wa eneo ama wa njia hilo. Wafanya kazi kunako kampuni hiyo walitoa shukran zao kwanza kwa rais wa Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi na hata kwa waziri taifani anayehusika na usafirishaji Shoribe Okende kwa jitihada zote walizozifanya sudi suluhisho za kutoka ama za kutosha zipate kuendeshwa na hata kazi zirudi kadiri inavyostahili. Waziri wa uchukuzi, njia za mawasiliano na ufukivu Sheribe Okende Nsenga amefanya ufufuaji wa kampuni ya biashara ya uchukuzi wa bandari la SSTP kwa mjibu wa maagizo ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, baada ya kuanza tena kwa trafiki ya mtu Kinshasa Mbandaka kwa mashua MB Lubero. Waziri wa uchukuzi alitoa idhini yake Ijumanne tarehe 18 Oktoba mwaka wa 2022 ya kuanza tena kwa usafiri wa reli na treni ya mizigo kwenye sehemu ya Kinshasa Matadi baada ya miaka 10 ya kufungwa kwa kampuni hiyo. Ikiwa na toni 13 ya bidhaa ndani, treni hiyo ya behewa 13 iliondoka Kinshasa hadi mji wa bandari la Matadi. Viongozi wa Onatra ya zamani ambao wanaona kampuni yao imezaliwa upya kutokana na mabadiliko ya msaada kutoka kwa waziri wa uchukuzi, njia za mawasiliano na uchunguzi Sheribe Okende, ambaye amejitahidi kwa dhati ili kuamsha kampuni hiyo ambayo tayari imekwisha kufunga mlango wake. Bado katika hali hiyo hiyo, unyakuzi wa boti na majahazi mengine kadhaa itaanzishwa siku zijazo na itatangazwa na shirika la SSTP. Kabla tuja otesha nyasi katika idhaa ya Kiswahili, acha mpendwa mtazamaji ni kuletee taarifa za soka, ulimwengu wa utamaduni wa michezo na wachezaji. Katika timu la TP Mazembe, mtojua kwamba timu hilo ambayo ilikuwa ikiwakilishi DRC katika kinyanganyiro cha kandanda la ligi za mabingwa barani Afrika iliwahi kushindwa nyumbani na timu la kutoka huko Uganda, ambamo presidenti wa timu hilo Katumbi Chapwe Moise aliwahi kuchukua azimio la kumsimamisha na kumuondoa kabisa katika kazini. Kocha Frank Dumas hivi sasa hayupo tena kocha wa timu la TP Mazembe, hivi basi timu hilo itakuwa hivi
ikiongozwa naye bwana Miayo Kazembe pia na Andy Futila Magloire watakao kuwa wakisimamia timu hilo la Tipi Mazembe toka hivi sasa wakishuka katika sehemu la pili yani kinyanganyiro cha mabingwa katika kombe la Afrika. Timu la Tipi Mazembe itachuana katika sehemu inaofuata na timu inaotoka katika Afrika la Kusini inaoitwa Amazulu Royal. Katika ligi za mabingwa tukibaki hapo, Vita Club inaobaki tokea hivi sasa pekee timu katika eneo lile. Vita Club itachuana na timu la kutoka Burkina Faso RC Kadiogo kwa mechi lao la marudiliano. Itakuwa ni siku la Alhamisi ya tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka wa 2022 katika uwanja wa mpira wa Demartur na saa 9:30 la majira, lakini sasa saa 1 baadaye katika kona zote za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jueni kwamba huyo atakayepigwa katika mechi hizo yani kati ya Vita Club na RC Kadiogo ndiye atapambana na timu la Lupopo katika eneo la Federesheni itakaoendeshwa siku zijazo. Timu la Lupopo iliwahi kujimisa katika sehemu lingine ni baada ya kuweza kabisa kumbakilisha timu la kutoka nchi la Angola inoitwa Esperanza Sagrada. Na katika kombe hilo hilo la Confederation jueni kwamba DCMP iliwahi kuibuka na ushindi baada la mechi lake la marudiliano ambao timu hilo iliwahi kabisa kumpiga timu iliyotoka katika nchi la huko Seychelles kwa mabao mawili kwa sifuri hapo siku ya Jumapili iliyopita. DCMP atachuana katika sehemu lingine na timu la kutoka nchi la Jamhuri la Burundi inoitwa Flambo. Mpendwa mtazamaji, ni kupitia taarifa hilo la michezo na wachezaji ndipo sisi tumefika ukingoni mwa idha hii ya Kiswahili. Tumepiga asanti kwa wapashaji wote wa hati yes walionisaidishi wa taarifa hilo la habari. Baki nasi kwani taarifa zetu na makala mengine zimeendelea. We'll be right back.